ndi muntu ngafe au ngafe na boko jao lina so ine problem ni nayo pane kulu nagura mango zibiri last year previous year ya choka ku age nagura zibiri mango kugura ine afaka mfriji ya dawe ni zaji yako pa chungulo mwanzo mzee wa chungulo mimi angalia tena ndio mama wa chashani na mbona gona last year this year ni uka kufura friji kupeza mango ziliere ile mwanzo ndio mwanga repu wiki angara hero ni yaonunge inze green angara hero ni yaonunge manjene ni maziba beverage manyewe si nizi ukapenda mango in different or maybe in same same so hapa ni pemba kwa muni mtandize hizi mango zingajeke au si zingajeke hizi mango zilum not you zingajeke mango hizi o tapenda si zingajeke hizi mango zibili zile hapa hizi mazion hizi mango zibili hizi nipuna mtandi zile coin zingajeke mango hizi o si zingajeke nasigura zili green sense inauka na pesa ziliye so sinzi ukapenda mango hizi zingajeke hizi nganu zako ngati mango zingajeke guys otherwise.